wa taasisi ya ukuzaji mtaala nchini KICD kwa muda wa miaka mitatu kuanzia Ijumaa tarehe 13 mwaka huu. Na Profesa Gisharu ni mfanyabiashara ambaye pia ni mwanzilishi wa chuo kikuu cha Mount Kenya ambacho kinatokea kuwa chuo kikuu kikubwa zaidi cha kibinafsi katika Afrika Mashariki. KICD ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa mwaka 2013 kupitia sheria ya nambari 4 ya mwaka 2013 ya sheria za Kenya chini ya Wizara ya Elimu ambayo majukumu yake ni kushauri serikali kuhusu masuala yanayohusu ukuzaji wa mtaala pamoja na kutekeleza ile sera inayohusiana na ukuzaji wa mtaala katika elimu ya msingi na elimu ya juu ya mafunzo miongoni mwa masuala mengine ya manufaa.